Lakini jana mliona yule jamaa anaitwa Kioni. Yeye anaamka anasema at least talks hakuna maana, yeye anataka kupigana mangumi pale katika talks. Tumependa kuambia Kioni, tafadhali wacha fujo, wacha kupigana mangumi. If you have ideas, challenge us with ideas intellectually. Give us your ideologies. Hawezi kuwa kwa mkutano ya heshima kama hiyo. Wewe unaamuka, unataka kupiga vice chairperson wa chama tawala mangumi. Wewe Kioni, we want to warn you, tafadhali. Kioni ni ule kama wale ambao hamjui, ni ule former secretary general wa chama cha UDA. Former secretary general. Nona, yeye ndiye alisimama against huyu Sanko kwa ile kiti ya Yala. Huyu Sanko akashinda yeye. Sasa wewe Kioni, kama mtu kama Sanko anaenda kushinda kura, wewe wachana na vice chairperson wetu. You must respect the vice chairperson of the UDA party.